msururu wangu ni wa Raila Amolo Odinga. Period. Akiamaruka simulize wapi, nasema how high sa. Alafu naruka sana namna hiyo. Jump how high. Sina namna hiyo. Na sisi wengine bado tuko na siku za usoni. Tutakuja hapo kwa wakati mwafaka kuongea mambo ya 2022 when the right time comes. Sindio? Sina namna hiyo. Kitu moja ambayo nataka niseme, hii katiba ambayo tunayo ni ya Wakenya. Kuna watu wengine wanaona kama ni yao. Hii hapana yao. Siku tukitaka kubadilisha, tutabadilisha. Sindio namna hiyo? Bora iwe ni ajenda ya nini? Mwananchi. Mwananchi akisema ibadilishwa, itabadilishwa. Na mimi nitakuwa wa kwanza kutembea hapa kuunganisha Wakenya. Baba akiweko hapo, mimi niko nyuma yake. Malala najua yuko hapa. Kijana huyu umetoa senator, kijana noma. Noma. Kijana ni fire. Alafu nasikia hapo mmefidiwa na kijana mmoja anaitwa Asewe. Hapa mtaani hapa, sivyo? So kwa niaba yangu na baba na Malala na wengine, tutaleta pesa ya mazishi 1200 through senator wetu hapa, apewe huyo kijana heshima. And I'm sure Governor Paranya ataongezea zile zake, sivyo? Na tuko pamoja namna hii. Na mimi niangalie namna hii. Na nicheki hivi. Simuni anaangalia namna hii. Wakati ukifika tutavurugana hapa hapa. Tutakanyagana hapa hapa. Tutatamzana hapa hapa. 2020 Mungu awabariki, asanteni sana. Tuna mjambo. Mjambo tena. Nataka kuona salamu za baba. Salamu za baba. Wycliffe, na kamoja tu Wycliffe, yeah. Mimi najua nimetoa MCA wenu kule hapa, napatia kura kule Changamwe, yeah. Na huyu MCA aliyeko korokoroni kwa sababu sema anajua rais wake Raila Amolo Odinga. Na leo nimenapa Ibrahim Omondi Gomoa. Simama tu wakone tu MCA wangu wa Mombasa. Enua wakone tu. Kama hii watu wa MCA kutoka Mombasa, kijana wa Kakamega ambaye anajua mambo ya Raila Amolo Odinga peke ya. Asante. Haya haya. Watu wangu mjambo tena. Mimi mnajua msimamo wangu. Mnajua msimamo wangu ni Raila Amolo. Mimi nimekuwa na yeye miaka hii yote. Na mimi naendelea kuwa na yeye. Na nyinyi ninashukurani kwa sababu mmekuwa na mimi. Na mmeona yale nimefanya hapa. Mmeona? Mmeona? Ndio kwa sababu nimesema nitashirikiana na mzee. Unajua? Nitashirikiana na mzee. Hata mimi 22 nitakuwa pale. Lakini nishirikiana na mzee. Mnasikia? Sawa sawa. Sawa sawa. Bas, mnajua chama chetu. Tafadhali, tafadhali. Mnajua chama chetu ni ODM. Ni ODM. Hakuna watu wengi wakuja waseme wanakuja pamoja. Atukuleta waluya pamoja kwa chama kidogo. Mwingie ODM kwa wingi. Na ODM itaunda serikali 2020. Mwisho, nataka nimshukuru nyinyi watu wa Kakamega. Tumekuwa na mkutano mkubwa hapa. Huyo mkutano utakwisha kesho, na mmekuwa na utaratibu mzuri kukaribisha wageni wetu. Tutakuwa na wageni wengi wakija hapa. Wakija hapa, nataka muendelee kuwa hivyo hivyo. Sindio? Muulile. Muulile kabisa. Niwone wale wanaunga mkono Paranya. Haya, nijukwe na fasi. Nikaribije baba. Haya. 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 Apengo mrembe. Mrembe handi. Muli mwero. Asanteni sana. Tumerudi ingo. Tumerudi ingo. Na tunafuraha sana kurudi tena. Mimi nataka kutoa shukrani kwenu kwa msimamo wenu thabiti. Nyinyi mlisimama imara.
wakati yeyote msimama imara. Na kura mnipiga kwa fujo kabisa, sio? Sio? Tulisema wakichukua tunaandika, sio? Wakipiga wakihesabu wakirusha wakitangaza wakiiba tunaona. Tulisema wakiiba tunawanasa, tulisema tunawanasa, alafu wakiapisha. Sasa mnavyojua si waliiba, sisi ni wanasa. Tukapeleka mbele ya mahakama inaitwa Maraga, simuliona, tumepeleka kwa Maraga, tukapiga pingo, alafu pale tukaleta mawakili, simuliona Orengo, simuliona Mtaa Kangu, simuliona Utini ya Mulu, simuliona wanasimama pale na wanaongea, wanatoa ushahidi moja, mbili, tatu. Maraga nasema imetosha, sio? Wakasema hao watu waliiba, waliiba hao watu, akafutilia mbali uchaguzi, sio? Sio? Wakasema turudie debe tena, sivyo? Lakini kwa sababu tuliona wanarudi kuiba tena, ndio sababu tulisema haturudi tena kule nini, wapi? Tulisema turudi kwa pala tena, sio? Haturudi kwa kizu tena kwa sababu walikotokuwa wanaiba, sivyo? Kwa hivyo yale tulifanya ni kuingia kule ndani ya sava na tukatoa matokeo ndani ya sava, bali ilionyesha kwamba sisi tulishinda. Sawasawa, sawasawa. Tukasema, tulisema ati wakiapisha, alafu tukawa na tarehe, tarehe 30. Nasema hii sasa imeandikwa kwa mawe, wapende tutafanya nini? Sisi tunasema tunaenda, sisi tunaona tunaenda, tunaenda, tunaenda. Na tukashika kuvumilia, manake mlikuwa mnaniambia mimi hapo Kakamega ati nishikie Biblia Kakamega. Nikasema hapana, Biblia nitashika kule Nairobi, katikati ya kiwanja huko Uhuru Park mchana. Nikasema mkithubutu chama cha mtema kuni, tukasema tutafanya. Wapendi nini? Sizishika Biblia mimi, tunaona. Sasa baada haya cha jamaa wakasema wanataka tuzunguze, nikasema ukitaka tuzunguze basi tuketi chini, lakini tuzunguze mambo yote. Wakakubali. Tukasema tunataka kuzunguza kwanza, watu wangapi wangapi, na tukaenda kuzunguza. Uhuru ameketi pale, aina ameketi pande hii, nasawa. Yeye anawakiliza Jubilee, yeye anawakiliza NASA, sio? Nasawa. Nikamwambia maneno mabaya ni haya na haya na haya. Kwanza mambo ya wizi ya kura, sawa. Pili mambo ya ubaguzi ya ukabila, ambayo vijana wakaenda kutafuta kazi, tukaja vijana yake namna hii, anawambia enda pande hii, sawa. Sawa. Tatu tukasema mambo ya ufisadi. Nne mambo ya ugatuzi, sawasawa. Tano ni mambo ya usalama. Tukasema ukikubali kurekebisha haya, niko tayari. Tumuliona sisi tulisalimia na Uhuru, tumuliona maana yake alikubali yale masharti tulikuwa tunaweka, sawa. Hii ndio sababu tulisema tutaanza mwanzo mpya na kubadilisha maneno kwa Kenya hii, sawasawa, sawa, sawasawa. Wangapi wanaunga mkono handshake? Ningapi naunga mkono? Sasa Khalwale anasema tio mwana wa Raila alienda peke yake.
Mina mwambia hei. Wewe kijana baba yako alitoka alfajiri kama wewe unalala. Ameenda kuwinda. Amerudi na nyama. Na wewe unasema baba mbona huko niambia unakwenda kuwinda? Mbona huko ni baba umeleta nini? Yeye anasema mbona huko niambia unaenda. Sio yeye anajelea sawa sawa. Mimi nimewaambia kwamba sisi tunaenda kuwinda mwaka jana. Tukapiga ile swara mchana. Swara kakimbia mchana yetu, ikaingia ndani ya pori, kakufa huko. Wezi wakapata swara yetu kule ndani ya pori. Wakashika wakaanza kuchinja. Unachinja na sisi tuko pande hii. Nikamwambia kwamba twende tushike hiyo swara tugawa na wao. Tusiwaachie wao peke yao. Watu wetu wana njaa. Hatuwezi kusema tunangoja twende tu. Hii yetu ambayo tulichinja tulipiga sisi. Tugawanye na wao tupatie watu wetu wapate kitu ya kukula, sio? Kama nataka tungoje na njaa mpaka tuende tu. Eh? Unataka namna hiyo? Sio, ninasema, ninasema tusiposuluhisha 2017 hakuna 2022. Sawa? Sawa? Hiyo ni sababu tumesema mpaka turekebishe mambo mapema wakati huu. Wale Uhuru wamekubali. Uhuru wamekubali na Raila amekubali. Sasa wewe ni nani unapinga? Nazaria! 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 Nazaria!